Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Leo nipo katika simu yangu kama unavyoona, na nitakwenda kuingia katika WhatsApp kuweza kukuonyesha features mpya miongoni mwa features ambazo zimekuja hivi karibuni, ambayo inajulikana kama WhatsApp channel. Tayari WhatsApp wameweza kutambulisha channels ambazo zinapatikana katika platform yao. Una uwezo wa kutengeneza channel yako mwenyewe kama ni creators, una create content, ama kama una kampuni basi unaweza kutengeneza channel na watu wakaweza kujoin katika hiyo channel na wakapata updates mbalimbali ambazo utakuwa ukiwatumia wewe kama ni admin. Lakini pia una uwezo wa kujoin channel ambazo zipo worldwide, ambazo zipo una uwezo wa kuzipata, basi ukasearch ukaweza kujoin hizo channels. Una uwezo wa kufuatilia na kuweza kuona updates mbalimbali kwa kujoin hizo channels. So ili kuweza kupata hiyo features, hakikisha kwanza WhatsApp yako iko up to date. Kwa hiyo utakuja kuingia katika Play Store, then utaenda kutafuta WhatsApp yako na kuangalia, je, WhatsApp yako haihitaji kuweza kuupdateiwa? Kama haihitaji kuweza kuupdateiwa, basi ingia ndani ya WhatsApp yako na tayari kuweza kuona hiyo features mpya ambayo inajulikana kama ni WhatsApp channel. So tayari mimi nimeingia ndani ya WhatsApp yangu kwenda kukuonyesha wewe hatua kwa hatua hiyo features mpya vipi inaonekana. Ukiangalia hapa sehemu ya chats huku katika navigation, kuna kitu kimebadilika kama umenotice. Mwanzo tulikuwa tunaona hapa sehemu ya kati inasomeka kama ni status, lakini sasa hivi inasomeka updates. Umeona? Kwa badala ya kusomeka status inasomeka updates, ikimaanisha hivyo kuna mabadiliko katika WhatsApp. Kwa ingia katika hiyo sehemu iliyoandikwa update, ambayo zamani ulikuwa ukienda kuangalia status zako. Kwa ukiingia hapo utakuta kuna vitu viwili, kwa status na utakuta kuna sehemu ya channels. Kwa kuna sehemu ya channels ambayo imeingia kwa sasa hivi, ambayo ni features mpya hiyo ambayo naiongelea katika video hii ya leo, na kufahamisha wewe vipi utaweza kujoin channels mbalimbali ambazo zinapatikana na vipi utaweza kutengeneza channel yako mwenyewe na watu wakaweza kusubscribe na kuweza kufollow na kuona updates mbalimbali ambazo utakuwa ukiwatumia. So tayari nimeweza kufahamisha, kuna video ambayo tayari nimeituma, nimeweza kufahamisha vipi hii WhatsApp channels inafanya kazi kwa undani zaidi. Nimeelezea vizuri sana, kwa una uwezo wa kwenda kuangalia. So tayari hapa sisi tupo katika channels, features mpya hiyo. Kwa ili kuweza kujoin channel hapa utachagua channel ambayo unahitaji kujoin, ambapo hapa sasa hivi tumewekewa kuna channel nyingi kama unavyoona hapa by default. Kwa mimi mfano nahitaji kujoin hii channel ya WhatsApp channel, nitaletewa hapa maelezo kadhaa. Kwa hiyo utasoma maelezo hayo hapa ambayo umeletewa kwa ajili ya kuweza kufollow hiyo WhatsApp channel, then uta agree na kuweza kucontinue. Kwa hiyo utaklik hii button hapa na kuagree na kucontinue, then utakuwa umejoin tayari katika channel hii ya WhatsApp. Na ukiangalia sasa hivi channel hii ina watu milioni 3 mpaka sasa hivi ambao wamejoin. Kwa hiyo utaklik hapa katika follow hapa juu, ya tayari tumeshaingia katika WhatsApp channel na tayari tunapata updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinatumwa na admins katika hii WhatsApp channel. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujoin channel yoyote ile. Kwa hiyo una uwezo wa kurudi nyuma hapo ukatafuta channel nyingine ambayo unahitaji kujoin. Mfano hapa kuna channel ya Liverpool, kuna channel nyingi tu hapa, lakini mimi nahitaji kupata channel ya Chelsea, sihitaji Liverpool. Ili kufanya hivyo utakuja hapa katika alama ya plus, then find channels, then utakuja huku juu katika sehemu ya search utaandika tu hiyo channel ambayo unahitaji. Mfano mimi nataka ni join katika channel ya Chelsea, kwa nitaandika hapa Chelsea, then kama ipo hiyo channel basi itakuja, lakini Chelsea bado hawajaweza kufungua channel katika WhatsApp. Ni features mpya, kwa hiyo kuna watu wengi ambao bado hawajaanza kuitumia. Kwa nyingine ambayo nahitaji, pengine mimi nahitaji kuingia katika channel ya Tigo na niweze kupata updates mbalimbali, na Tigo nao bado hawapo, ama inaweza kana ikawa wanatumia jina tofauti kidogo. Wacha tuingie katika channel ya Premier League. Premier, wacha tu search Premier, hamna. Wacha tuingie BBC. Bado hii features ni mpya na ndio maana unaona hakuna bado channel nyingi. BBC hakuna. Wacha tuingie Netflix. Kwa hapa juu ndipo ambapo uta search hizo channels. Netflix ipo hii hapa. Kwa una uwezo wa kuklik hichi kiplasi hapo ukaweza kujoin hiyo channel, ama ukaingia ukaweza kuona hiyo channel. Hapo utakuta zile posti za siku 30. Kila baada ya siku 30 posti zote zinaweza kufutwa na kuja posti nyingine ambazo zitakuwa zinatumwa.
We welcome you with a little help from the straw hat. Hapa kuna picha mbalimbali ambazo zimetumwa katika hii channel ya Netflix. Ukiklik hapa unaona kuna followers 300k public channel hii. Umeona hapo una uwezo wa kufollow. Ukaklik alama ya plus hapo ikawa tayari umeweza kufollow channel hii na tayari ipo katika simu yako, katika WhatsApp yako. Hata ukiingia tena katika WhatsApp yako utaikuta hii channel ya Netflix. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutafuta channel na kuweza kufollow. Kwa hiyo utaangalia channel ambayo unahitaji most active, unaweza kuklik hapa kuna channel mbalimbali. Mfano naweza kujoin channel hii ya Barcelona hapa, nikaklik hiki alama cha jumlisha hapa, nikaweza kufollow tayari hii channel ya Barcelona, follow channel nyingine, tuchague channel ya FC Bayern, nikaweza kufollow nayo. Tayari nimesha follow channel zisizopungua 3. Unaweza nkarudi hapa. Unaweza ukasearch channel yoyote ambayo unahitaji. Tayari channel zangu zitakuwepo hapa. Kwa hiyo nitakuwepo na sehemu ya status na pia nitakuwepo na sehemu ya channels. Kwa hata nikiingia katika WhatsApp yangu, nikitoka, nikiingia tena katika WhatsApp yangu, bado channel zangu nitazikuta ambazo nazifollow na nitaona update mbalimbali ambazo zitakuwa zinawekwa na hizo channels ambazo nimezifollow. Just kwa kuja katika updates, then katika updates kutakuwa na sehemu ya status na pia kutakuwa kuna sehemu ya channels ambapo hapa zitakuja zitasoma zile channel zako zote ambazo umezifollow na umo ndani ya hizo channels. So una uwezo wa kuja hapa ukaangalia channel nyingine ambayo imekuvutia, unahitaji kupata updates mbalimbali ambazo zitakuwa zikitumwa na hiyo organization ama huyo creators ambao katengeneza hiyo channel. Una uwezo wa kusee all, ukaona channel zote ambazo zinapatikana kwa sasa. Hii ni worldwide, kwa hiyo channel yoyote ile una uwezo wa kuifollow na ukajoin na kuona updates mbalimbali. Zile popular ukiklik hapa unaona zinakuja zile popular. Real Madrid kuna wana followers milioni 3, kuna Man City wana followers milioni 2. Kwa hiyo kuna channel nyingi hapa mpaka sasa hivi tangu hii features ya WhatsApp channels kuweza kutambulishwa. Kuna Mark Zuckerberg hapa ambaye kafungua channel yake naye. So tukiingia wacha tumfollow Mark Zuckerberg. Katuma hapa, hi everyone, excited to introduce you all WhatsApp channel, a new private way for you to get updates from people and organization you follow. Maana maana ya WhatsApp channel kashatuambia mwenyewe hapa Mark Zuckerberg. So una uwezo wa kumfollow Mark Zuckerberg ukawa na wewe tayari upo katika channel yake na upo katika grupu yake ambao kaifungua katika hiyo channel yake. Kwa hiyo na wewe tayari upo members katika hao members ambao wanamfollow hapo. Hii channels ipo tofauti na groups. Tayari nimeongelea katika hiyo video ambayo nimeielezea features hii ya WhatsApp channel, vitu vyote hivyo. Na utofauti wao nimeelezea katika hiyo video. Kama hutojali unaweza kwenda kuangalia na kuweza kuifahamu vizuri hii WhatsApp channel. So kwa leo acha tuishie hapa. Nadhani umeweza kupata kitu kipya na utaweza kufurahia hii features mpya ya WhatsApp utakapojoin hizi channels mbalimbali na kuweza kupata updates mbalimbali. Kuna channel nyingi sana kulingana na wewe kile kitu ambacho unapenda, basi utaweza kupata hizo channel ambazo zipo tayari zimeshatengenezwa. Katika video ambayo itafuata nitakuja kufahamisha jinsi gani wewe mwenyewe utaweza kutengeneza channel yako kama unafanya biashara ama unatengeneza content fulani, na utaweza kutengeneza channel yako na kuweza kushare hizo content na wale followers wako ambao watakuwa wamekufollow. So asanteni sana, wacha leo tufikie hapa, tukutane katika hiyo video ambayo itafuata. Usikose subscribe my YouTube channel, share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.